Okay. Sasa kwa sababu mmekuwa vizuri, we TV uliuza. Ilikuwa kubwa kuliko ile? Ilikuwa 43 inches. Na hii ni gapi? Ha? 32, kwa hivyo ni 10 zimepotea. Yako ilikuwa 42, hii ni 13. Sasa utaenda uone hii. Ukinunua yako ya 40 hiyo, uniletee yako. Radio. Lete. Huyu ni mama alikuja hapa, aliuza TV yake. Hajamaliza hata mwezi mbili, mwezi moja hapa. Nikasikia tu ni mnunulie kamulika mwizi. Sababu yake alikunywa pombe. Mwingine naye ni huyu hajapata TV. Aliambiwa na mama yake si uangalie sasa TV. Akaenda kulipa mtu shilingi 100. Hapo ndipo alisikia ultimatum. Sasa akaja. Sasa nilikuwa Pastor Bella amenunua kitanda. Akamnunua kitanda na mimi nikanunua TV. Wapi wale wa mama wawili? Hey, how are you? Hey. Umelalaje? Pastor niko salama. Au jalala tena ile kwa usikizi ya mchana? Sijalala, lakini zipenya nilikuja hapa Friday, kitu ikakuja from noi kanikonga hapa. Wakati ilinigonga saa zile tulimaliza nini, Pastor Ben ndo alienda akaniombea, nikasikia nimerudi normal na shukuru Mungu. Wanataka kurudisha nyuma na wanataka kwenda mbele. Yes, Pastor. Sasa usikae kawaida ufikiria ati wewe ni mtu mchezo. Yes. Wewe ni mtu ambaye saa hii shetani ameumia, maana amepoteza askari wake. Na wewe umelalaje? Nimelala salama. Sasa wewe ndio ulikuwa na wawili kwa kila kijiji? Ni mimi. Ulikuwa na washikuaji? Nilikuwa tunaenda spiritually, naenda nachukua bibi wawili kila mahali. Sasa nitakuwa tunaenda usiku. Yo, usiku spirit. Kidoto? Kidoto. Na mwili vile vile iko? Mwili ni sometimes tu, but akikuja kwangu kwa nyumba. Anakuja kwako? Wewe utaenda kwake? Hapana. Unalete huyu, unalete huyu, unalete huyu. Kwa hivyo hiyo recipe ya niko? Iko. Na wewe ulisema? Mi Pastor, mchana tuseme nimekula asubuhi, lazima nilale, na nikilala lazima nitafanya, tuseme masturbate nitafanya, na tukimaliza nikienda niko na ka kioski. Ninauza matunda na mboga. Sasa unapata customer akikuja, kama ni mwanamke ninamwangalia na ninaona kama ananitaka, na tunaanzana tu hapo. Atoki mambo ya ndoto. Sasa ndoto ni usiku. Ndoto ni usiku. Sasa hii ni physical. Hii ni physical. Amekuja sasa na wewe unamuona. Utaona yeye kwa line yako huyu. Yes. Kwa siku naweza nikaona kama leo watu watakuja kama waina ama watano, na watakuja. Watakuja. Yes. Na utagoga. Tutamaliza na hapa. Unawacha nani kwa kioski? Hiyo kioski si kitu kubwa ya kusema customer wanakuja. Ni once once tu. Unaenda unarudi. Yes. Ama ninafunga tunaenda, lakini most ni kwangu. Kwako? Mm. Unachukua napeleka kwako na unarudi. How many years you are in that? Pastor, tuseme kutoka class 7 mpaka 2023. Class 7 ukaja all the way? Yes. That's so many years. Na wewe ni yako ni how many years? 2014. Kutoka 2014. Ile jela ya kwanza? Okay. Sasa kwa sababu mmekuwa vizuri, we TV uliuza. Ilikuwa kubwa kuliko ile? Ilikuwa 43 inches. Na hii ni gapi? Ha? 32, kwa hivyo ni 10 zimepotea. Yako ilikuwa 42, hii ni 13. Sasa utaenda uone hii.
ukinunua yako ya 40 hiyo unilete yako. Thank you very much. Wapakie tu, chukua yako, chukua hiyo yako, mtawekea hapo tu, mtachukua mkitoka. Tumpe Yesu makofi ya kilo nyingi. Kwa salama. Au jalala tena ile kwa usikizi ya mchana? Sijalala, lakini zipenye nilikuja hapa Friday, kitu ikakuja from noi ikanikonga hapa. Wakati ilinigonga saa zile tulimaliza nini Pastor Ben ndo alienda akaniombea nikasikia nimerudi nomo, nashukuru Mungu. Wanataka kurudisha nyuma na wanataka kwenda mbele. Yes, sasa usikae kawaida ufikirie ati wewe ni mtu mchezo. Yes. Wewe ni mtu ambaye saa hii shetani ameumia maana amepoteza askari wake. Na wewe umelalaje? Nimelala salama. Sasa wewe ndio ulikuwa na wawili kwa kila kijiji? Ni mimi. Ulikuwa na washukuaji? Nilikuwa tunaenda spiritually, naenda nachukua bibi wawili kila mahali. Sasa nitakuwa tunaenda usiku. Yo usiku spirit. Kidoto? Kidoto. Na mwili vile vile iko? Mwili ni sometimes tu. But akikuja kwangu kwa nyumba. Anakuja kwako? Wewe utaenda kwake? Hapana. Unarete huyu, unarete huyu, unarete huyu. Kwa hivyo hiyo recipe ya niko? Iko. Na wewe ulisema? Mi pastor, mchana tuseme nimekula asubuhi, lazima nilale. Na nikilala lazima nitafanya, tuseme masturbate nitafanya. Na tukimaliza, nikienda nikunaka kioski. Ninauza matunda na mboga. Sasa unapata customer akikuja, kama ni mwanamke ninamwangalia na ninaona kama ananitaka, na tunaanzana tu hapo. Atogi mambo ya ndoto. Sasa ndoto ni usiku. Ndoto ni usiku. Sasa hii ni physical. Hii ni physical. Amekuja sasa na wewe unamuona. Utaona yeye kwa line yako huyu. Yes. Kwa siku unaweza nikaona kama leo watu watakuja kama waina ama watano, na watakuja. Watakuja. Yes. Na utagoga? Tutamalizana hapa. Unawacha nani kwa kioski? Hiyo kioski si kitu kubwa ya kusema customer wanakuja. Ni once once tu. Unaenda unarudi? Yes. Ama ninafunga tunaenda, lakini most ni kwangu. Kwako? Mm. Unachukua napeleka kwako na unarudi? How many years you are in that? Pastor, tuseme kutoka class 7 mpaka 2023. Class 7 ukaja all the way? Yes. That's so many years. Na wewe ni yako ni how many years? Kutoka 2014. Ile jera ya kwanza? Okay. Sasa kwa sababu mmekuwa vizuri, we TV uliuza, ilikuwa kubwa kuliko ile? Ilikuwa 43 inches. Na hii ni gap? 32. Kwa hivyo ni 10 zimepotea. Yako ilikuwa 42, hii ni 13. Sasa utaenda uonaone hii, ukinunua yako ya 40 hiyo unilete yako. Thank you very much. Wapakie tu, chukua yako, chukua hiyo yako, mtawekea hapo tu, mtachukua mkitoka. Tumpe Yesu makofi ya kilo nyingi.